In 1, 2, 3. Ta-da! Guys, our baby's name is Savannah. Hello, fam. Kosalama. Hope you are doing amazing. Welcome back, Kirebana. To our YouTube channel. My good name is Maureen Gigi. I'm their daddy's daddy. Ule mze wao. Mwenye wanaona wanafurahia wanasikia. Biju biju biju. Mze kome. Anyway, we are here as you all can see. Tuko hapa. Tukwapi baby. Kishkat. Oh, kishkit. Kishkits. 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 Wanaribu mambo. Kishkits. We are here at Kishkits. For Kishkits baby shop, guys. Niliwambia location. Hapo mbele ya Ruiru police station. Yeah, unasonga tu na hiyo barabara. Unasonga, ukipita tu police station, unakuyo barabara ni moja imenona kubaya sana, unanyosha, then unafika mahali uone total petrol station. Unaingia hapo. Usipite. It is very, iko na jina kubwa sana, inakuita yenyewe uko kwa barabara. Yeah. So we are here to do what? Guys, we are here today, Kishkits, and we want to do the video that most of you have been requesting for. Ni kitu tumekuwa tukificha mpaka kwa marafiki zetu mpaka imagine none of our friends anajua. And today we are going to do our baby's name reveal. Yes, tunataka tu kuambia jina ndio mjue. Wacha kishinda msema oh baby yes, oh Solomon. Oh nini Solomon, oh Tamido. Na mtu aliniita baba nani? Samson. Basi Samson. Naniita baba Samson. Nani kwa boy. Wacha hapa na majina mingi wananipea. So and today guys, nini babe? See, I'm just excited. Oh, don't worry about this round. I have breast bags for milk pouring. Yes. So, guys, video leo si ati ni that much tutakaa sana, but nimetaka kufanya hii na imereveal pia iko interesting na pia challenging kwa nyinyi wasee na watch na pia kwa huko mama hapa. I want kumpatia challenge. We are going to play a game. Yenye hiyo game nataka Isaac kama she will be able kutusaidia sisi kufanya the name reveal. Of course anajua jina ya mtoto, but nimetwist kidogo. So nitakuwa namuuliza mmoja maswali, anamwambia aende anilete item yenye ina represent. So what happened ni kwamba mimi nilifika huko Kishkits leo mapema, and then nikaongea na madam. Kuna afisa unapata ngapo ukikuja kwa hii shop, kuna ule madam anapatanga anakuzia vitu hapa. So tukaongea naye, and then nikampatia some stickers. Hizo stickers tumeziweka kwa some of the items zinazo hapa hivi Kishkits, naona. So nataka kukuwa na challenge babe, kama like atapata the right item, and then akipata anaenda anachukua inakuja ikiwa na sticker. Yes. But stickers tumeweka mingi, so I just hope kwamba she gets the right ones and tuweze kufanya jina ya mtoto to reveal a very simple video, because jina ya mtoto see that much of an I guess kitu napanga kubwa sana ni the face, sindio? Yes, sema kitu. I'm just excited guys. Tembeeni hapa. Come here, kuna all sort of baby ona items. Ona kama hii kwanza. Ona, chest of drawers. Usichanganishe nguo za mtoto na zako kwa wardrobe. Please, respect onesha baby's out items. Hei, inaitwa chest of drawers. Yeah, chest of, yani wako na kila kitu from chest of drawers, baby coat. Hizi vitu za kuzao. Wee, Lili. Baby walkers. Mzime ni hii hapo. So, unaona chest of drawers guys. Kwa hapa hivi Kishkits. Mama ni mali safi, mazuri, kuna unachukua unaweka nini? Nguo za mtoto. Ni nguo za mtoto. Specific, vitu za nguo za mtoto. Usichanganishe vitu za mtoto na nguo zenu. And then hapa you can see kuna so many toys. Kuna toys. Yani, this shop is from 0 age. To 10 years kids. Ona mpaka kuna manguo za mtoto 10 years za kulala. Ati? Ona demu yako na unampigisha hii duku hapa safi. Duku safi, anaenda anachachia watu. Unajua tulikuwa tunafanya hivi babe. Sisi sina dress. So
everything you need for your baby. Kama una kama wewe ni mtu unaenda pia kusalimia watu wako na mtoto, na unashangaa utabai wapi kitu ya kwa gift. Kuja hapa ukipatana na Lili atakuchanua. Akwambia usiende kwa mtoto kama hujabai hii na hii na hii na hii, si ndio? Ndio mambo ikuwe best. Haya, are you ready? Are you ready? Nataka kusikia kama uko ready bana. Ready? Sasa ndio tunafanya hivi kitu. Na ku describe ya kitu. Then unaenda unaletea kitu yenye nimestick. Hiyo kitu imestick. Ndiko naletea jina mtoto. So, if you get them right, at the end, tukitu hizo stick and stretch kanisha hivi, and then watu wasome ya kuwa mbani. Okay. Are you ready? I am ready. Are you ready? Okay. Aya, sawa sawa. Ready babe? Ready. Are you ready? Mm-hmm. Aya, sawa sawa. So, Mark, nilikuwa tumesemaje kitu tunafanyaje? Oh, na kudescribea kitu because you already your mom, si ndio? Unafaa ujue nikiongelea kitu ni kitu gani na iko kish kids inafaa ku serve that purpose kwa mtoto, si ndio? Sawa. Uko ready? Uko tayari? Aya, challenge number one. Okay. Ukiwa umezaa kama mzazi, kwa pale nyumbani tu umetulia. Niliwaambia wacha kusema kuzaa. Uko umejifungua, whatever babe, whatever. Uko umejifungua kama mzazi pale nyumbani. Of course, as the baby anaanza kukrow, maybe mnakaa kwa compound, kuna uchafu, maybe kuna wale wamebarikiwa kuna kwa compound, but you need huyo mtoto acheze mahali pazuri. What is here at Kish Kids penye unaweza bai ya mtoto akuwa anacheza mahali siku chafu? Mahali siku chafu? Eh, uko na 10 seconds za kufikiria. Walai. Cinema atibaki mtoto. So, kitu ya kucheza kwa mtoto? Item ya kucheza ama? Ya kucheza mahali chini asichafue, asichafuke kwa mchanga. Si ile carpet ya kufanya nini? Ati? Si carpet. Nini? Ni carpet, but si carpet. Tijime nendoita, inatandika kwa chini. Inaitu ati. Inaitu, abu endo waleze Lili kuambia nini. Ya failure. Abu mwaleze. Iyo carpet ya kuwekelea chini. Ya tulo kuchezea, si ndio? Ndio hiyo. Inaitu? Playmat. Haa, endo uchukuru yetu. Ziko hapi? Kuna enye, kuna nini, kuna letter. Sindia? Playmat. Noisy. Unaona kape mpaka yellow? Ini activity playmat. Okay. So, ndio ya kucheza mtoto akicheza nini anataka? Haya, put that one here. Leta. Huku Kish Kids ni kusafi guys, tunazaka kuhu mkitu chini, hakuna mambo mengi. So far so good, umepata. Haya, challenge number 2. Kwa tari? Niko ready. Oh, wana njanga za wana. Sikia, mtoto akiwa mdogo. Akiwa silipe kuchagomu, Mtoto akiwa mdogo, sometimes unezapata kama mzazi, kuna time maybe unataka kutoka uende mahali na utaachia maybe nani. Hii unafaa uachie nani kwa feel nayo. Oh, mtoto mdogo. Maziwa ya nini? Ya unga. Nani? Maziwa nani? Ndio kama ni ya kufeed. Kwa sure. Ngoja ati hebu rudia swali. Mtoto akiwa mdogo, you are breastfeeding mom, but you have to go somewhere. Niki lazima umwache na kitu ya kukula. Sini maziwa. Nani? Uko shi papa Kish Kids. Sela na yona. Na yenye iko na sticker. Sela lazima nichukue yenye iko na sticker. Lete. Exact age. Acha go hapa. 0 to 6 months. Hai. So, this is nan. Hai. So far tuko na letter A and letter N. Guess hapo kwa copy again. Guess jina. Watu wa Samson bado mko sawa. Like ya Solomon kidogo. Mada uko sawa. Matuwa nini? Sawa. So, so far tumepata letters mbili. We want to reveal the full name of the baby. Sindio? Okay. Aya, niko na challenge zingine. But sasa sahi, I don't want you to show the letter because it's like you want to guess. Ninyo watu. Aya.
Item number 3. As a mom, ukitembea na mtoto kama maybe umekuja place kama hiki shits, unataka kumbaia kitu. There's something. Unafaa ubebe mtoto naye ndio asishikwe na baridi. Unamfunikia ndio. Like, you make sure the baby is very fine. Yeah, description are too direct. Nishajua. Short. Kishu kizu wako na short. Wako seaje. Kiza whole packet baby short. Unajua mahali ziko? Hey, nataka nisha. Okay, hii ni planner. Nataka uchukue the one with the blue. We are blue. Oh boy. Iko na leta imefichwa ndani. Sasa ndio. Angalia. Look. Wewe ni kafupi, mimi hapa naiona. Hizi ni shawl, hizi ni blanket, si ndio? But zote zina serve. Zote zina serve. Chukua. Nyinyi watu. Ndio chukulia hii. Abu, tuoneshe kwa kamera. Unaona iko na something mbele. There's a letter nimeweka hapo ndani. This is the letter iko na jina ya mtoto. Shawl. Continue guessing. We keep the game interesting, sindio? So far tuko na leta ngapi? Tatu. But ujui ya tatu ni gani, sindio? Huyu mtoto ako na jina refu. Aye. Very nice. Sasa, hii ingine nataka kutafutia. Sikuizi watoto wako teknolojia sana, sindio? Watoto wanacheza. Unajua mtoto akifika, kuna mtoto anafika age fulani, you want them to maybe anze kuchukua kitu fulani alichezeshe nayo, maybe ingie mahali ya nini. Hizo vitu zote in general za kuchezesha mtoto. Unanisikia? Hizo vitu zote za kuchezesha mtoto tunazitanga baby toys. Anzanga baby toys. But I want you to pick hapo hivi. Kish Kids wako na a very specific toy ya mtoto yenye ni ngori, design yenye ukibaia mtoto wako hiyo kitu atakuwa anaji anaweza tembea kwa compound akijifurahisha nini. Do you know what that something is? Anaweza jitembeza aende nayo akiride nini. Sioka anaweza tembea nayo kwa compound. Sioka. Ndio, hivi ni wapi? Anaweza, acha nikuongezee clue. Unakaa una nini, unazaeka. Wow. Anaweza jitembesha, but unaweza msaidia pia kutembea. You can decide. Unaweza msaidia kumsaidia. See tu, si ni gari ya stima ya nini? Like, yeah. Electric car. Na kontroliwa. Control hii. Kukoshua. Kukoshua niyo. Unaona tu yuko ndani. Ukona very sure. Ndio hii. Si meneambia ni kitu ya unaweza mkontrol. Hii uwezi mkontrol, hii ni yana jipeleka. Kwa gari. Huko sile. Nini? Mebakiwa. Mebakiwa? Hii ni metoka. Kaza toka. Kipeka kambuli ya kondani. Hai. Hai. Hei, motiko. Hindi. Enjoy. So, ukoshua ni babe before tupeleke pale. Ni toy. Ya kwa nishua. Kama umenidesprekea hivyo. Ni electric car. Kwa tuwashu. Oh my god. Pure enjoy. Ani kona idea. Package for okay? This is an intercom to the right. Very nice. What is the name? What's up? You can remote. Hizo ni leta ngapi? 4. Hizo ni 4 letters. 4 letters. You are still guessing. Haya, hata tuende tumeambiwa juu ya matime. Hebu nionyeshe kitu yenye unafaa. Mtoto, unajua watu wakikuwa wakubwa wakifanya kwa workshops.
kuna nguo wanavaanga. Mm. Ukipata kawa sana wanauza maziwa kwa hizo nguo wamevaa. But pia mtoto mdogo kwa nguo kama hizo. Inaonyesha ni za gari. Aprons. The apron the semi protective gears aprons. That's what you choose. Yeah. Ni apron. Ni apron. Haya, ndio utaonesha apron ni kwa wapi. Apron ni wapi? Ndona. Hey, kuna place ziko. Haya. Go, pick for us. One. Give me a blue one. Apron yeah. For feeding the baby. Naleta hapo hivi nimeficha hapa nyuma. Naleta pia iko na jina ya mtoto. Okay. Haya, haya, haya. Wale watu wajanja na jua mshanga kushikanisha, si ndio? Haya, so far so good, si ndio? Mhm. Ehe. Nini ingine sasa? Nini sahau kitu ingine? Nikuwa tumeeka na Lili. Lili, suni chanua ba? Haya, kuna ipe mingine nilikuwa nayo ya mtoto na nini ya kumsaidia kutengeneza ni meno ama ni siji gums, siji nini ya nini. Ito tida. Tida. Thank you. Ziko huku. Kuna fulani nimeeka leta. Pick one. Pick the one with a letter. Ini yake kukula. One with a letter? Yes. Do you? Do you? This one. Ikona letter hapa nyuma. It has a letter. Hii letter, hii nikionesha. Oh. Nitajua. Nimesema, nime. Kiangai, soro nimebakisha nini. Kuna nini? Kuna watoto wa squeezy. Wana wako advanced, they can play with even badala ya simu. Kuna tu machine fulani unaweza bai ya mtoto anacheza nayo, na watch Cocamelon, cha sivire cho Cocamelon, eh? Hizo, what do you call that? Gadgets za mtoto za kuchezea, kitu ya kucheza na, but iko na specific technology name. Yeah, an iPad. An iPad. An iPad. Mm. iPad sini kitu kama ni simu. Eh. Eh. Gai, uko shi kuku. Unadhani ya kiangu kwa chini? Eh. Kishki tu wako na ipata mtoto. Awezi kosa. Eh, mbu tuwaneshe basi ziko avi. Ziko avi? Unatomcha ipad kwa nguo. Oh, hapa ndo kuna toy. Kila kila kitu. Haya. Ani mob? Tuwaneshe. Yui. Niko, kuna iPad. Ebu, this is a writing, ebab, hii ni writing tablet. Sinkia, sina. Hii ni writing tablet. Bwana, ebu shika nyumu, usikia kaku na leta. Hei. Na leta. Kulera. Haa. Epi hii hapa. Hii. Haa? Hini. Interesting. This is a writing but tablet of environmental protection. Graffiti, ku paint, mtoto anaweza paint na kitu yote hapo watoto. Kuna 2 years battery, yani imagine waka 2 years. Imagine. Haya. So far tuko na letters ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tumebakisha ngapi? Moja. Tumebakisha moja? Moja. Tumebakisha ngapi? Oh my goodness. Unasahau yungine walai. Unasahau but sija sahau. Unasahau but sija sahau. Unasahau but sija sahau. Haya. You've done so far so good. You've done so good so far. Sindo? So far so good. You've done good so far. Yes. Yeah. Okay. On to the last item now. Hii ni obvious sana. Hai. Tatu sana ni kuambia. Okay. Ukiosha mtoto na mfao umfanyi nini? Siku mkausha. Na kumpaka mafuta. Na kumvalisha nguo. Nataka kitu yenye unafaa. Hapa Kishkids kama wako na kitu yenye unafaa. Ukiosha mtoto, unafaa mpake. Kando uchukue hiki. Sini oils. Body baby oils. Baby oil? Eh. Mafuta mtoto unafaa baby oil. Sindio? Nita baby oil. Kuni lazima tu brand. Tuseme to. Oh, kuna hizo nini. Haya, kando nilete. Kando nilete mafuta mtoto. Ai. Unaweza kusikia kama
unasikia leta? Unasikia leta? Yeah. I can feel it. You can feel it. Nitaongeza kwa editing. Here we are, guys. The finally, full name. The full name of our baby S. Iko kwa hizi vitu zote. So, nataka babe, one by one. Unaona hapo kwa hiyo counter Lily. Ni Lili ama ni Lili ya? Kwa ni Lilo? Ni Lili. Yeah. Ocha kuharibu jina. Hapa, kwa kila kitu umechukua, ilikuwa na letter. Sindia? Chukua hizo products, toa kila letter, istikishe hapo. Yuhu na jua vile zinafuatana. Sindia? So, the first letter. Mm-hmm. Toa zote. Continue. Zeki upside down, babe. Yeah. Zinaenda? Mbea lili ya kushikia tu. Yeah, zifiche hivo. Aya. Continue. Okay, hizo ni four letters, ndio? Hei, yeah, umjua kwa na jina refu. Hindi na nitolea njuliko meyeka, yuko. Upside down. Ah, this is the crucial letter. Shika, Lily. Okay, we start. And finally, tumetoa ya hapa. So guys, finally have the name. We finally have the name. Yeah, mtoto. Tupangie. Sahi rose imeanza kudunda. Inge tu, yatoshia hivyo babe, songeaka hivi. Ni kubwa sana. Hivyo diagonal. We finally have the name, guys. Are you ready? Niko tayari. Tiri. So guys, acheni niwape clue. You see, items zote nilikuwa nimetumana zichukuliwe. I chose a letter yenye ina ama I chose an item yenye iko na initial name ya mtoto. So already kama ni fast enough unafaa ukue. Usharudi mbio uangalie Morena amechukua nini? Already unafaa ukue na jina. So we are just about to compile the letters. Makusoneshe bado. Don't show them. Usoneshe bado. Ina kwa la jina refu. Usoneshe bado. And in 1, 2, 3. Ta-da! Guys, our baby's name is Ndoyong. Baby S is Santiago. Yes, Anita Santiago, guys. Anita Santi. We call him short form Santi. So, BBS, hiyo tulikuwa tunasema BBS. S ilikuwa inasimamia Santiago. Hey, mtu anazuliza mbona tulichagua jina. Maelezee mbona. Santiago is a famous name of, alikuwa brother ya Pop. Yep, and it's also a city. Yeah. It's a city. Na pia kuna kiwanja inaitwa hivyo. Sasa ball lazima ni represent kwa sababu ya Madrid. Santiago. Na pale Santiago Bernabeu, si ndio? Haya. So jana anaitwa Santiago Mutunga Chole. Mutunga Chole, si ndio? Anaitwa Santiago Mutunga Chole. Of course he's a Kamba boy. He's a Kamba man. Taking after me. He's a Kamba. But tumemuita jina ya babangu ya Kikamba, si ndio? Yeah, of course. Like, nikaa tumezaa babangu. Tumezaa my dad. So, tamuitanga tu daddy. Yes. Daddy. So, umepata jina, guys. There it is. Anaitwa Santiago. So, hii tulikuwa inesimamia shawl. Shawl ni ile ya kufunika mtoto. Unaweza ipata hapa Kishkids. Hey, ikasimamia activity playmat. Unaweza mob. Ndio. Yep. Ukitaka mtoto wako acheze but asicheze mahali kuna nini? Unakujia hapa activity playmat.
N ni ya nan, maziwa. Of course, kuna watu wanakuanga na sometimes maziwa inakosa kutoka, maybe ni usiku umefeed, umenyonyesha, maziwa imeisha, unaweza chukua supplementary kidogo, but usizoeshe mtoto sana. Inauzwa papa kish kids, ndio zile ziko pale. T, it was for toys. Yeah. Toys zote. Yeah. Ziko hapa kish kids, but that's why nikuwa nimechagua this big one ka, it represent I. I ilikuwa ya iPad. Mambo na technology, za kish kids, pia wanauza zote hapa. Then this other A, ilikuwa ya apron. Kumbuka kale kanguo ka mtoto ka kuvaa like na match kutoka juu anakaa fundi hiyo apron apron ni ya kumkulisha inaitwa oh ni ya kumkulisha oh this is to feed the baby hiyo ndio apron ya kufeed mtoto ni ya kufeed mtoto hii kwa watu wanachukua sasa kitu kama anajitafuanga. So guys, hizo vitu zote ndio hii. Guys, this is the apron. The kish kids, mana. Nyuma ina kitu. Ni ya kufunga tu nyuma so. Katoto kanaweza jifunge hivi ndio kasichafue. It's very nice kama wewe ni mama utaki mtoto aharibu nguo ndio sana, si ndio? Unambaia hii apron. Then G ilikuwa ni ya Gamsuda. Ama tida tu. It's self-explanatory tu vile inasemekana. Gam ni nini, sinajua ni hizi vitu za meno, sindio? Then O for mafuta ya kuosha mtoto na mpaka. Ndo zile pale varieties, kishkis wa manakasons, baby oil, nini na nini. Unakujia kila kitu hapa. Na many others, baka nguo, viatu, shawls. Yes. Chest of drawers, bath station. Yeah. Vitanda, like. Hapa kanitangwa aje? Lipen. Kuna very convenient pia hapa, kubwa sana. Car seats ndio hizo ziko hapo zote. From 0 months, ini ya mtoto kabisa kabisa kama asanti. Asi very comfortable for infant. Yes. And that's it guys. Tuma plug na the best. We always plug with the best. Kujeni hapa. Shop. Kuna pia niliona mko na golden package ya new moms wenye hamjajifungua bado. Kuja hapa Lili ataonyesha mambo. Ati golden packs. Mtu anachanga nini nitabaiya mtoto? Nini nitanunua hajajifungua? Oh, wamekupatia kila kitu yote yenye unahitaji. So kuja hapa Lili atakupanga. Anapanganga watu vizuri. That's nice. So come here. Yes. Ma show location. Past police station ya Ruiru, kuja na hiyo barabara mpaka place utaona police station, right? Paka police station. Tuna huku sana. Police station, Total Petrol Station. Yes, jina ni kubwa, utaiona tu hapo juu. Kish Kids Baby Shop. That's it about today, guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Adios. Yes, guys, follow Santiago pale Instagram. And also Kish Kids. Account yake, follow Instagram pia. Ati follow Instagram. Instagram kuna followers wengi. Follow Kish Kids pia wako pale Instagram na TikTok pia as well. Yeah. Follow, order anything you want. Uki kama utuamini unakuja tu na confirm. Usiseme tunatumia green screen na tuko kwa duka tuko home. Unakuja hapa kwa shop na jonea. Una confirm whatever we are saying is true, sindio? Na mambo yako iko best. New moms. Moms to be. Moms who have been. Kila mtu. Mkujie vitu hapa Kish Kids. That we ended together.